Mfuko wa bima afya, Mheshimiwa Rais. Mfuko umekuwa ukipata hasara kwa miaka mitano iliyopita. Mwaka wa fedha 2022-2023 hasara ilikuwa shilingi bilioni 156.77 ikipungua kutoka shilingi bilioni 205.95 za mwaka kwa mwaka wa 2021-2022. Aidha, michango ya wanachama imeongezeka kwa 14.6% na matumizi yameongezeka kwa 10%. Hali hii inaonyesha uwepo wa jitihada za kuboresha hali ya mfuko. Hata hivyo, kuna mambo kadhaa yanaweza kuathiri uhai wa muda mrefu wa mfuko wa bima ya afya. Moja, mikopo ya serikali ambayo haijalipwa. Mikopo ya shilingi bilioni 208 inasababisha mzigo mkubwa wa kifedha. Serikali imepanga kulipa shilingi bilioni 180 katika bajeti ya mwaka 2024-2025. Lakini changamoto nyingine, Mheshimiwa Rais, ni wastaafu kunufaika bila kuchangia. Sote ni wastaafu tunaotarajiwa, lakini wastaafu na wenza wao wanapata huduma bila kuchangia, na hii inagharimu mfuko shilingi bilioni 84.70 kwa mwaka. Lakini pia kuongezeka kwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Magonjwa haya yanagharimu mfuko shilingi bilioni 137.80 kwa mwaka. Pamoja na changamoto zingine ambazo nimekuwa nikizitaja katika ripoti zangu, hizi pia ni changamoto ambazo zinaongezeka katika kuleta mashaka ya uhimilivu wa mfuko wa bima ya afya. Mheshimiwa Rais, napendekeza bima ya afya ifikirie upya mikakati ya kuzalisha faida na kuhakikisha uendelevu wa mfuko. Serikali pia ilipe mikopo yake kwa bima ya afya.